triage. We are registering and then triage. Kwa sababu mimi najua CS wa wildlife wanajua ya kwamba watu wa Mutha wanateseka na mambo ya ndovu. Na yeye ndiye amekalia hiyo ofisi. Namuuliza akiwa pale kwenye hako, hatutaki watu wa Mutha wakisumbuliwa na hizo elephants. Mimi kama kiongozi wa Mutha, kiongozi akiendelea kushirikiana na wale viongozi wengine, sitakaa chini kuona ile chakula ya watu wa Mutha wamepalilia, wamelima kwa gharama yote ikiharibiwa na wanyama, kwa sababu tunaambiwa wanyama ni wetu. Tumeongea usiku na mchana maneno ya ndovu isitoke Mutha. Lakini kila wakati effort imewekwa, serikali inajaribu, kunaenda hivi, ndovu wanarudi kwa mashamba ya watu. Kile nataka kuuliza leo ni jambo fulani. Kati ya mnyama na binadamu ni nini iko na uzito kuliko ile ingine? Binadamu